angalia anavyojipamba mtu mzima ovyo yule. Leo ninaye leo. Mke wangu, nafurahi na chakilipopendeza mume Alejandro mwenye. Audhubillah. Mwanamke, audhubillah. Audhubillah kidogo, hivi ulikuwa unajiona umpendeza baba, mtu mzima ovyo wewe. Sasa ulikuwa utakanitisha mimi? Univalia kishoti, sijui na shoti ya migomba ya wapi, mkahawani ama magomba ya wapi, au uliovaa? Sasa mwenye anajikumbusha utoto wangu. Utoto gani mtu mzima wewe? Nyele nyeupe hizo za kutoka. Jamani. Ushajiona ulivokaa kwanza, miguu yenyewe huna kuvaa shoti, angakaa toothpick. Sasa maji ushaniosha nayo, sasa utaka kunyosha na maneno. Nakwambia ushajiona miguu, ngalecho kiatu kilivokirefu, tafikiri mboti. Wala mimi sijaoa mke na wa hasidi. Hebu tena usinyoshe vidole. Mwangalia si mpendeza, ninapendeza. Mpendeza ni tumbo kaa one pack. Roho yako ina kutu hiyo. Waachana na mimi, ngoja nikuangalie wewe, hata nivalia shati ya migomba na kishoti. Nyele zinjia kila pahali. Nataka nitishe, nitishe. Hivi, huu mimi nakwambia ulikuwa unajiona nsharukani wewe. Kutisha wewe, mimi nataka kupendeza. Nilikuwa kanaenda nikakae kule nianganeoneshwa wazee wangu mwenyewe, forever young. Hao wazee waambie kesho nawafuata pia wao. Kukuvalisha wewe mtu mzima ovyo. Usoka ukangoja akufa nivalia kishoti ndani ya nyumba yangu. Jiadai tena natiande budai hivi. Tia hata nini kama mwanamume jonadai. Wewe kama paka huyo mwenye kukutia dai atakufa. Mwangalie, nimekwambia hebu njoo hapa. Waenda wa? Nenda hivyo. Utabadilisha nguo zako. Hebu. Hebu kabla sija kutandika. Utabadilisha nguo. 5 minutes later. Aya, toka. Usijisegeshe mwaka mzima uko ndani. Toka. Tona sasa ndo mvaa kama mtu mzima mwenzako angalau. Ulinivalia kishoti. Mdomo mrefu kama kweli ningekuwa nataka basi ungekuwa unipiga shati pasi pia. Nenda nani atakuangalia wewe mwenyewe kaburini? Wengi wataniangalia. Nani atakuangalia kutaka wewe? Aya, nenda. Na mwenye umpendeza Sharukan sai. Baba kwanza viatu vaenda wa? Sasa utaki ni .com. Vua viatu. Tuniache kidogo vishashe. Nakwambia uvue nitakupigia sweeper. Nitakuvua kikoi. Ndio lobaki. Utavua ama kupigia sweeper? Vua! Hebu ngare ni kwa ni nyota wewe ngare? Viatu vipi? Hebu va, vua. Shika. Va hiyo. Sala. Sasa ndo kaka mtu mzima. Alikuwa jifanya mtoto. Kwani nenda chooni? Hebu subiri. Shika na hii. Sona sasa ndo nkamtoa kwenda mkahawani. Ulikuwa unataka kwenda kuatu kwa mkahawani? Na kingine masi. Shika subiri. Shika nenda bwana maji sana nenda kanywe kahawa kule mume wangu nenda. Nisikia masi. Pendeza. Asidi mkubwa. Ni chenye hujafua miaka miwili. Sema nini? Nasema ninapendeza. Sawa nenda. Salimie. Nuksi.